the Lord. Let's worship. Weka front ya maana, wacha hiyo kitu. Weka front ya kuru. Let's worship together. Jesus, keep me by the cross. Ah!
When Jesus was hanging on that cross, Yesu alipokuwa akining'inia kwenye ule msalaba, they pierced his lips. Wakamchoma kwenye ubavu wake. And water and blood came out that saved us. Maji na damu ikatoka iliyotuokoa. The singer says when he went to Jesus, mwimbaji anaimba anasema alipoenda kwa Yesu, his soul was also raptured with a spear. Nafsi yake pia ikadungwa kwa mkuki. And he is now walking daily. You are tembea kila siku. But his soul is punctured with a spear. Lakini nafsi yake imedungwa kwa mkuki pia. And it has refused to heal. Na imekataa kupona. And the only thing that can make his soul to heal, na kitu cha pekee ambacho kinaweza fanya nafsi yake ikapone, is to meet with Jesus. Ni kukutana na Yesu. So that where they pierced him and where his heart, his soul was raptured, it can meet together. Ili mahali ambapo alimdunga na mahali nafsi yake ilidungwa zikutane pamoja. That is only when he will experience the healing. Na hapo ndipo wakati wa pekee ambapo atapata uponyaji. When he meets him beyond the river. Atakapopatana na yeye pale kando ya mto. But as long as he is here on this earth. Na mradi tu hapa hapa duniani. He is walking every day. Anatembea kila siku. Looking at the cross. Akitizama msalaba. But with a raptured soul. Lakini akiwa na nafsi ambayo imedungwa. He cannot allow anyone to come near him. Hawezi ruhusu yeyote amkaribie. Because he is breaking bread. Manake anavunja damu. And according to the Bible. Na kulingana na Biblia. Any woman who had blood. Mwanamke yote ambaye alitokwa na damu. Was not supposed to go near the people. Hakupaswa kukaribia watu. The church is the bride of Jesus. Kanisa ni biharusi wa Yesu. And we are supposed to walk breathing. Na tunafaa kutembea tukivuja damu. And this breathing, na damu hii na yeye, it is a cry. Ni kilio, desiring to see him who died for you. Tukitarajia kumwona yule ambaye alitufia. His name is Jesus. Jina lake ni Yesu. And the place to meet him is at the cross. Na mahali pa kupatana na yeye ni msalabani. But now the good thing is he is no longer on the cross. Lakini jambo nzuri sasa kwamba hayuko msalabani. He has risen, he has resurrected, he is alive. And he is at the right hand of God the Father. And the only way to meet him is to get out of this life or he comes back. Yuko mkononi mwa kuume wa Mungu na yeye pekee apatana naye ni kumkuta huko ama yeye atupate huko. He walks in the journey of life with a raptured soul. Na anatembea katika maisha, safari ya maisha na nafsi iliyo. Just like Jesus walked. Kama Yesu alipotembea. With his hands pierced. Na mikono yake ikiwa imechomwa, imedungwa. And his ribs pouring blood. Na ubavu wake ukivuja damu. And he still maintains that form even today according to the Bible. Bado ako na lile jambo, ako vile vile alivyokuwa wakati huo mahatani. That is why Thomas, after he had resurrected, who was doubting Jesus, would call him and tell him, Thomas, put your finger on my hands. Ndiyo sababu Tomaso ambaye alikuwa na shaka kwamba Yesu amefufuka aliambiwa, Tomaso, weka kidole chako kwenye mikono yangu. And those who are doubters today, one day he will tell you, put your finger in my hand and put your finger in my ribs. He will tell you that one day. Wale ambao wana shaka leo siku moja atakwambia weka kidole chako kwenye mkono wangu ama kwenye ubavu wangu. The salvation we speak about is real. And the Jesus we preach about is real. Wokovu tunaongea kuhusu ni wa kweli na Yesu tuna
mhubiri ni wa halisi. How many people are I'm trying to say? Yeah. Hallelujah. Lift up your hands and give Jesus a clap of praise. Everybody stand up. I want you to make the crazy noise go up. I want you to express your faith. In Jesus. Through a crazy noise. That I have decided to follow Jesus. And we will focus on the cross of Christ. Hallelujah. Hallelujah. Do you believe in Jesus? Yes. How many believe in Jesus? Yes. Hallelujah. Hallelujah. Look at your neighbor, tell them, I have decided to follow Jesus. To follow Jesus. Tell somebody, I know what I am saying. I know what I am saying. And I know what I am doing. And I know what I am doing. And I know what I believe. And I know what I believe. And I have decided to follow Jesus. And I have decided to follow Jesus. Because we carry a raptured soul. Kwa sababu nafsi yetu imedungwa. And we cannot find fulfillment until we meet with it. We will get out of our comfort tutatoka and seek him tumetulia, because our souls are raptured. Nothing can heal our raptured soul except the presence of God. Chochote ambacho kinaweza ponya nafsi zetu ambazo zimedungwa isipokuwa uwepo wa Yesu. Hallelujah. How many are with me this morning? Thank you, Jesus. Can't your neighbor tell them you can make a better shout of your victory? You can make a better shout of your victory. Amen. Are you ready? Yes. You know, I don't have